kabla zeba. Hakuna statement wanaume ndika na uchungu kama kuambia dem. So ubuji. Niite kukuone. Unakuja ama ukuji? Leo yezi meka. Fide raid. Leo yezi meka. Ninge come but ni late. Walaya mademo mezo. Leo yezi meka. Ndi skia blea lini pamba. Leo yezi meka. Aya, story lianza hivi. Hello, hello, neche raid. Sene nikika mapema leo. Najwa nilisema subuhi benda kama jio. Later. Leo siyazi net, sinika mwenu. Wala ya chofala. Hinde ujinga ilifanya la stutuka kwa sana. Subuli sema joni, saibi fika unanipanga. Na leo ndo niko free, miwe nosta patikana. Paki nielewe. Zi apana. Sidel sini late. Sibasi ndia kamchana. Ama subuhi jufea nilituma jana. Na plus hapa siku wangu manzi keja nimeombana. So unakuja ama ukuja? Leo yezi make. Leo yezi make. Leo yezi make. Unakuja ama ukuji? Leo yezi make. Leo yezi make. Leo yezi make. Kwa nini? Mama mekola kesha toka kazini. Natafika 20 minutes aki ride ni amini. Sawa sawa na kuget by the kamu nikote 5 minutes peke yake utaka ara kisha tosi change come to vile umevaa. Nimekumiss na dekona tu peke ya to fuck. Ati Fidel wani get. Ninge come but ni late. Nimechoka na shit. Una kama mauka mna kama ukama to date. So unakuja ama ukuja? Ninge come but ni late. Leo yezi make. Leo yezi make. Unakuja ama ukuji? Ninge come but ni late. Leo yezi make. Yani ni mwaga ya bure. Hadi nikamiki hao ya bure. Kwa leo demo sani text. Hadi hivyo ndo tumechana. Amaibu. Basi kesho utakuwa.